Jina lake anaitwa Anora Petrova. Alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 huko Oregon, Marekani. Alikuwa ni mchezaji maarufu wa mchezo wa skating tangu akiwa bado ni binti mdogo tu. Anora alianza kujifunza tangu mwaka 2004 akiwa na miaka 13. Baadaye akawa anaitwa kushiriki mashindano mbalimbali makubwa ya mchezo huo. Siku moja mwaka 2008 wakati anajiandaa na finali ya mashindano ya mchezo huo ya Crystal Classic Championship kwa vijana yaliyokuwa yanafanyika kesho yake, aliamua aingie mtandaoni kujigoogle jina lake mwenyewe aone nini kitatokea. Majibu aliyoyapata yalimshangaza. Katika mtandao wa Wikipedia aliona ukurasa wenye kila taarifa inayomhusu yeye, na taarifa zote zilikuwa sahihi bila kujua ni nani anayeziweka. Ajabu zaidi ni kwamba taarifa hizo zilisema kuwa kesho yake atashinda na kubeba kombe katika fainali hiyo. Nyingine kati ya taarifa hizo katika ukurasa huo ulikuwa unamwandika yeye zilisomeka: Anora Petrova ni binti mdogo mbinafsi ambaye anakwenda kukipata anachostahili. Anora alishtuka. Kilichomshtua ni kwamba hakujua ni nani alikuwa anahariri ukurasa huo na kuweka taarifa hizo sahihi kabisa kumhusu yeye. Akaamua kuhariri na yeye, akaongeza kwamba Anora ameshinda Olympic. Baada ya hapo maisha yake yalianza kupata misukosuko. Ubora wake katika mchezo huo ukashuka na kuisha. Hali hiyo ilianza kumfadhaisha sana Anora. Akaamua kwenda kushtaki kwa Wikipedia wenyewe juu ya kurasa huo ambao kwa wakati ulikuwa unatoa taarifa sahihi zake yeye. Lakini alipofika makao makuu ya Wikipedia alishangazwa na taarifa ya kuwa hawauoni ukurasa huo anaolalamikia kuwa unatoa taarifa zake. Yaani ukurasa huo haukuwepo. Maisha magumu kwake yakaendelea. Huku ukurasa huo ukiwepo kama kawaida, lakini akienda kwa Wikipedia wenyewe kufuatilia hawauoni kabisa. Baadaye ukurasa ulipotoa update kumhusu Anora kama kawaida, taarifa hiyo ilisema: Anora Petrova ni yatima mdogo anayetia huruma ambaye wazazi wake walifariki kwa njia ya ajali mbaya. Alishangaa sana kuiona taarifa hii na wazazi wake wapo hawajafa. Ikabidi awape taarifa wazazi wake, kwani mara nyingi alikuwa kila akisoma mambo mapya kuhusu yeye katika ukurasa huo lilikuwa linakuja kama lilivyoandikwa. Aliwaonya wazazi wake lakini walimpuuzia. Siku chache baadaye ilitokea ajali ambayo iliwaua wazazi wake. Naam, taarifa hizo zikamshtua na kumpelekea kulazwa katika hospitali ya Swiss. Baada ya muda Anora alipona na kila kitu kikawa kinakwenda vizuri. Aliendelea kufanya mazoezi ya mchezo wake wa skating hadi siku alipokuja kutazama tena ukurasa huo wa Wikipedia na kupata taarifa mpya. Taarifa ilisema kwamba Anie Petrova alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 na kufariki Oktoba 24, 2010. Alikuwa mshindi wa mchezo wa skating America ambaye alikufa peke yake akiwa yatima kwa sababu ya upumbavu wake. Anora alistajabu sana. Bado taarifa hizo zilikuwa zinaongezwa zilikuwa sahihi, kwamba alizaliwa Mei 5 mwaka 1991 na jina lake la utotoni alikuwa anaitwa Anie. Japo hakuna aliyekuwa analifahamu jina hilo isipokuwa ndugu zake. Kilichomtatanisha zaidi ni kuhusu tarehe yake ya kufa. Alikuwa hai lakini ukurasa ulionyesha tarehe yake ya kufa. Utabiri huo ulikuja kuwa kweli Oktoba 24 mwaka 2010. Polisi nchini Jamhuri ya Czech waliukuta mwili wa Anora hotelini juu ya meza yenye kompyuta aliyokuwa anaandika barua kwa rafiki yake. Uchunguzi wa kesi ya Anora aliyefariki akiwa na miaka 19 tu haujawahi kupata majibu mpaka leo. Haijulikani ukurasa huo ulifunguliwa na nani, na vipi uwe unatoa updates zote kuhusu Anora tena za kweli hadi ile ya siku ambayo atafariki. Naam, kuendelea kupata mikasa na makala kama hizi,
hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu. Unadondosha komenti yako, lakini pia una share na wengine. Na paka wakati mwingine tena.